jambo la aibu sana kwamba Friday's We didn't want to have any politics involved. Naona nchi ambayo tunaishi kwamba jambo jema hili kwa sababu alifanya ni Lema kwamba Lema anapaswa kudharaulika kuna jambo ambalo amelifanya yeye mimi ndo nimetafuta ardhi mimi ndo nimetafuta wafadhili na wote mnafahamu mimi nileta wafadhili hapa kuwapa ardhi na wakati nimekuja hapa kukabidhi ardhi na mawala wote mnajua lakini alikuwa hataki kabisa amekuja kwa sababu nilimpigia katibu mkuu kiongozi simu na katibu mkuu kiongozi akampigia katibu mkuu TAMISEMI akimtaka aje hapa mmeona walivyoingilia itifaki ya watu itifaki hii imevurugwa kwa upande wa maternity walikuwa kuna ratiba nzuri ya mkurugenzi wa ARD Fonge Mimi niongee na mawala waongee historia ya umradi. Huu ni mradi wa zaidi ya bilioni 9 za Kitanzania. Ni mradi ambao watoto wa Tanzania watatibiwa. Ni mradi ambao wanawake wa Tanzania watajifungua bure. Lakini leo imefanyika siasa. Ila msife moyo. Hii iwatie fahamu kwamba safari yetu bado ni mbali sana. Hawa ndio wakuu wa mikoa ambao Magufuli amewapa mamlaka ya kushikilia mkoa. Unaona akili yake ulivyochaguliwa na nani? Unaona uwezo wake ulivyohewa. Toka jana kweli anawataka maternity wasinilete mimi hapa. Unawezaje ukaniondoa kwenye mkataba? Yaani kwenye memorandum of understanding ya ili eneo. Mimi na wenzangu ARDF tutaendelea kwa custodian wa huu mradi leo na milele. Amen. Na lengo ni kuona kwamba mradi huu unatumika kwa kati ilivyokusudiwa. Leo mnaona maternity hapa walikuwa na fundraising. Wamealika wageni mbalimbali kwa ajili ya kuchanga fedha. Imeshindikana kwa sababu ya uzembe wa mkuu wa mkoa. Nimshauri rais na pengine nikimshauri hata nielewe kwa sababu anaigombana Lema mara nyingi anapanda cheo. Ila angalie safu ya wakuu wa mikoa wake na wakurugenzi watamharibia nchi. Mrisho Gambo sio tu afai kuwa mkuu wa mkoa. Mrisho Gambo afai kuwa tabalozi wa nyumba kubwa.